Unawakumbuka wale wazee ambao ukiwa unatoka zako Songea kwenda Mbeya umepishana na usafiri, anakuambia shika shati, funga macho, usifungue mpaka nitakapokuambia. Dakika moja baadaye uko zako Mbeya, umetulia eneo ulokuwa unaenda. Unajua wale wazee hawajai kuthaminika hata kidogo. Cha ajabu akaja kuthaminika mzee mmoja ambaye alikuwa zake Mwanza kwa safari ya kikazi, utawala wa Nyerere, alafu alikuwa na dharura ya kurudi Bagamoyo. Unajua wengi mtakuwa mnamjua yule. Akamwambia Mwalimu Nyerere, mimi inabidi niwe Bagamoyo time fulani. Mwalimu Nyerere akamwambia kwamba basi ndege inayoanza nitaondoka mimi kama kitengo, alafu ndege inayofuata wale wapambe watakuachia siti moja uondoke nao. Kwa hiyo utaondoka na ndege ya kesho, utaondoka na ndege ya leo. Alafu yule kwenye fasi ya yule ambaye yuko kwenye fasi ya kuandaa hizo protocols za yule mzee kuondoka akakaba, unajua akamwambia yule mzee ataondoka na ndege ya masaa mengine mbele baadaye, masaa ambayo yule mzee angechelewa, afu ile nafasi ya yule mzee ambaye ana dharura Bagamoyo akapanda yeye. Unajua yule mzee anafika zake Dar, ndege limetua, kafika kwa Mwalimu Nyerere, anamkuta yule mzee alomtosa, akamwambia atapanda ndege ya masaa mengi baadaye. Yuko na Mwalimu Nyerere, wanamalizia mazungumzo, wanapeana mikono, yeye akiwa mlangoni. Wewe unadhani angefanyaje sasa? Ikabidi aone kwamba njia pekee hapa ni kuzimia kwanza ili ajipe break. Akadondoka yule, akamkamata, akampeleka zake hospitali kwanza kwa ajili ya kumpepea pepea. Ushajua cha ajabu tunakuja kuwathamini hawa ambao huyu ni kwamba Qurani nyingi na vitu kama hivyo, lakini swala ni lile lile. Unajua kwamba ukisoma hivyo unakuwa hivi, ambapo bongo pia ukisema ukichanganya hiki na hiki, ukifanya kile unakuwa unapotea tu, umetokea kule. Yaani swala ni lile lile, tatizo sio ulimbukeni tu. Wale wazee tumewakosea sana, na bitu hapa heshima zao mwanangu.